sabini ni maji. So there is water in your body. Kuna maji ndani ya mwili. But sometimes you can take your body and go into the water. Lakini saa ingine unaweza kuchukua mwili wako uingie utumbukie ndani ya maji. We call this a bath. Tunasema hiyo ni kuogelea. The pool. The spirit of Jesus is in you. Roho wako ndani yako. 100%. Mara 100. But sometimes he can take you anakuchukua and pull you into the water of the spirit. Na akuweke kwenye uanze kuogelea. Or he can throw upon you like a rain. Ama atakushukia kama mvua. But that's the same water. Lakini ni maji yale yale. That is in your body. Ambayo yako ndani ya mwili wako. Is in your bathroom. Ambayo iko kwenye nyumba yako. And the same spirit that is in you, Jesus. Na roho ile ambayo iko ndani ya Yesu Kristo. Can fall upon you. Inaweza kukushukia. Or can immerse you in him. Ama inaweza kukuchukua ikutupukize ndani. It's another experience. Huo ni mkutano mwingine wa hali. It is written that we need to be filled with the Spirit. Imeandikwa lazima tuchase na roho. We cannot have a life of victory if we not yield to the Spirit of Jesus. Hatuwezi kuwa na maisha ya ushindi kama hatuwezi kunyenyekea mbele ya roho wa Bwana Yesu. We must open our heart to him and receive. Lazima tufungue mioyo yetu kwake ili tuweze kupokea. As the rain kama mvua, shower of heaven kama manyunyu ya mbinguni, rain of refreshing kama ni mvua ya buko burudishi, or pool of living fresh water ama bwawa la maji matakatifu, we need to be immersed in him. Lazima tuzame. We need to be filled with him. In fact, we need to be like a fish in the water. Be in Jesus as a fish in the water. If you're not in the Spirit, you cannot breathe. Just like a fish cannot breathe, he is not in the water. Hauko kwenye roho huwezi pumua kama vile samaki hawezi pumua akiwa na, kama vile samaki anapumua akiwa ndani ya maji. You need the water to enter his body. Samaki anahitaji maji yaingie ndani yake ili apumue. Na wewe unahitaji maji ya Roho Mtakatifu uingie ndani yako ili na wewe upumue. And he can take the oxygen that is in the water and breathe. Na atachukua uzima, atachukua pumzi ambayo iko ndani ya maji na ataikiza ndani yako. So you need to take your oxygen in the water of the Spirit of Jesus. Na wewe lazima uchukue upako wako katika maji ya upako wa Bwana Yesu. So you can breathe the oxygen. Ili uweze kufuta hiyo upako. And you can have life. Na uwe na uzima. And be a joyful Christian. Uwe mfuza Kristo mwenye furaha. Not a depressed Christian. Sio Kristo ambaye amekandamizwa. If you have not the joy of the Lord, una furaha ya Bwana. You need oxygen. Unahitaji pumzi ya Yesu. And your oxygen, na pumzi yako, is in the water. Iko kwenye maji. On the Holy Spirit. Na Roho Mtakatifu. And you need to jump into the pool. Na unahitaji kuingia kule kwenye maji. And be baptized. Be immersed. Your submission. In the very substance of God. Kwenye uhalisi wa Mungu. God is a spirit. Mungu ni roho. Many preachers are scared by spirits. Wabiri wengi wanaogopa mapepo. And they are even scared by the Spirit of God. Na pia hata roho ya Bwana inawafukuza hawa wachungaji. They reject every spirit. Wanakataa roho zote. Even God. Hata roho ya Bwana wanaikata. Because God is a spirit. Sababu Mungu ni roho. So we need to receive. Lazima tupokee. And understand. Na kuelewa. That God is spirit. Kwa Mungu ni roho. And life. Na uzima. And we need to be in filled. Na tunahitaji kujazwa. Into realness. Kwenye uhalisi.
written, don't be drunk with wine. But be filled with the Spirit on a daily basis. We need always to be filled with Jesus. Don't be a dead fish out of the water. Don't be a dead Christian depressed in the dead catch religion. We will not allow this place to become a dead catch for dead birds and dead place for dead fish. We want to maintain people into the life, into the Spirit of God. Tunataka watu waendelee kuishi kwenye uzima kwenye roho ya Bwana. So you will be blessed. Ili ubariki. You will have power. Na utakuwa na nguvu. Authority. Na mamlaka. You will have blessing. Utakuwa na baraka. You will shine. Utang'aa. According to what the scripture said. Kama vile neno limesema. You shine and you reign. Utang'aa na utatawala. With Christ. Na Yesu. Sitting. Ukiketi. In heavenly places. Kwenye mahali pa mbinguni. Above all principalities. Juu ya mafalme wote. All powers. Juu ya mamlaka yote. All demons. Juu ya mamlaka za giza. Are under your feet. Yote chini ya miguu yako. If you're not a dead fish, kama wewe ni samaki ambao hauki. If you stay in the Holy Spirit, ukikaa ndani ya Roho Mtakatifu, you will stay in the life. Utakaa kwenye uzima. And revival will never stop. Na utakaa kwenye ufufuo kwenye. If you kwenye uamsho na uamsho hautakoma. If you let the Spirit of Jesus move as He wants. Ukifanya ukiruhusu Roho Mtakatifu afanye vile anataka. If you welcome Him, ukimkaribisha. Also, I want you to welcome Him to open your heart. Sasa, once again, to the Jesus that is in you. Tunakumkaribisha. Some of you felt His presence in you. Wengine wameshasikia uwepo. His around us. Sasa hivi unaweza kuwa worship and praise. Wengine wanaanza kuhisi uwepo wake. When the Lord will direct me, I will have the time. I will pray a short prayer. Amen. Haya, tuna mikono basi. And something is going to happen. Na kitu kinaenda kutokea. Jifungue, jiachilie, tunakuabudu sasa. Yeah.
ogelea kwenye maji ya usiku. Unapoogelea kwenye roho, unapoogelea kwenye maji ya usiku, uzima wa Yesu unaanza kutembea ndani yako. That's Jesus in spirit. Yes,
spirit to dwell in you. The Father put in you the spirit of Jesus. We drink from the same spirit. There is one spirit, one faith, one baptism. Do you understand? I'm telling you, some Pentecostals, they don't understand this so hard. They don't understand that God is one. They don't understand the way the Spirit of Jesus, the Holy Spirit of Jesus, is about to touch you now. If you yield, if you want, if you trust, he will not force you. He will come like a dove, but he can burn like liquid fire, like electricity, like a wind, like water. I don't know what you're going to feel. It's between you and him. But he's going to touch you. Jesus, yes, is still, yes, the one. Jesus is still the one. Yes, dear brother. Who baptized his people into the Holy Spirit, into his spirit. I baptize our want to bring your own. So get ready. Now breathe in him. Just relax and breathe in him. As you play, I want you to close your eyes if you can. I want you to go in the spirit. You're going to hear the sound. The new music. Sasa on your keyboards. Something is going. What's the chance in that thing here? Sasa, Papa's foundation sound. The sound of heaven. Heaven's going to flow through him. Holy heavenly music. A holy heavenly melody. I speak an increase upon your gift. I speak that you will write new songs. And you will go in heaven. And you will receive. You will hear from heaven. Holy melodies. You will hear angels. And the Spirit will flow through you. And the sound of heaven will be released in this place. The sound of heaven. Heaven. Angel song. The atmosphere of heaven. The atmosphere of the presence of God. Very important. And I speak a word upon the choral. I speak an increasing gift.
kusha wawili waje. Make her come to the place. She's a queen. She's a princess. I want you to come. She's a daughter of my God. I want her comfortable in the spirit. Yes. I don't want her hurt. She's from earth. I want you to relax. So difficult to relax when you have a sweet thing. Yes, come. Glory. Come on, my Jesus. Jesus. Yes. We welcome you.
Nagusa. Nagusa mkono ya mtu sasa. Nagusa maisha ya mtu sasa. Oh,
like a sponge. Be like a sponge. This is the time. This is the time to drink. Thank you.
light and mind assist. What you put in our hearts. In your liberation. In 1987. In your liberation. What you spoke to me. Now, Sasa has come to Pentecost. And it is the beginning. A new start with nation of Tanzania in the Jubilee Day. Hallelujah! Thank you. Thank you for churches and nations that we be blessed by this ministry. Thank you, Lord, for your praise for our taifa. Taifa litabarikiwa na hiyo huduma. Thank you, Jesus. Asante Bwana Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. There's more. There is a big harvest. Kuna zaidi na kuja. There's more. Kuna mavuno makubwa yanakuja. There's more. Kuna zaidi mavuno makubwa yanakuja. Big harvest. Mavuno makubwa yanakuja. You're going to be part of the greatest harvest.
Thank you.
Thank you.
So I want the camera to turn and to look the people, and I want you people to show them how great you feel. Na nataka kamera sasa wende umulikie kila mmoja kwenye uso wako kila mmoja na lazima atabasamu. Anza na wewe. You go and you come here. Ndio kwa mfikirie mnyoshe kwenye uso. You go here. Akoneshe wewe na camera kila mmoja. And you with the camera and you see the people. Hata wewe mwenye kamera geusa upiga mwenyewe picha. Gusa. Yes. Aya Ram Joe kusa sasa kamera. You film them. Aya Joe mwenye kamera. And you tell them. You tell to the camera. Aya wewe angalia kamera. With Jesus. Na Yesu. You are never tired. Uchoki. Sema si choki na Yesu. Sema si choki na Yesu. Sema si wazi kuchoka na Yesu. Hallelujah.
Lift your hands and bless him tonight. We bless the Lord.